kuona nini. Kabla ya kusonga mbele zaidi, tujikumbushe matukio yaliweza kutokea katika season 1 ndipo tusonge pale tulipoweza kuishia. Riuscito con fatica a guadagnare la fiducia di Bruno, il figlio di Don Antonio. Ma detto che ti chiami tu? Marco. Sei in gamba. Ma questa missione mette in pericolo la relazione con la sua collega Barbara. Quanto durerebbe ancora? Un mese? Un anno? E noi, Marco? Marco, infatti, non può rifiutare la proposta di Don Antonio. Deve sposare Agata, la figlia minore del boss. Sarà un grande matrimonio. Ma la sua copertura è a rischio. Agata scopre che Marco ha un'altra donna. Ti ho visto all'aeroporto. E lo dice a Bruno. E avrà un torello. Che non esita ad ucciderla. Marco però non può interrompere la sua missione. Un enorme carico di droga sta arrivando dalla Turchia a Gioia Tauro. È la sfida finale con Bruno Corona, che ha scoperto chi è veramente Marco. Prima cosa che ha visto, Marco, sono stato io. Sta zitto, Bruno! Sono stato io! Vieni, stato! Na sasa tusonge mbele katika sehemu 26. Nipatie basi lako. Na mtu yote asiyeweza kutufuatilia sisi, habari za jioni Don Antonio. Fermi, fermi. Tulieni hapo hapo mlipo. Wekeni silaha zenu chini. Na msije mkaweza kutufuatilia au kushambulia mtu yote. Tumeelewana? Fermi, non fare niente. Emanuele anamjua Marco kwamba ni undercover. Kwa aliyotaka polisi wengine waweze kutulia kama walivyo. Marco inambidi kuweza kumkamata Emanuele ili kuendelea kuweza kubaki na Don Antonio na kujua ni mwenendo gani atakayeweza kuifanya kumpata Agata kwanza kabla mambo mengine kuweza kufuata, na pia misheni yake ya kuhakikisha kabisa kwamba Corona anampeleka moja kwa moja kwa La Carino. Misheni inakamilika, hatai kurudi nyuma kuhakikisha kazi yake inaisha. Corona ni la gente su Roy One wanasema wako juu na wamefanikiwa kuweza kuona gari ambaye ndani yake yupo Emanuele, yupo mtaalamu anaweza kumuita Solo ama Marco, pamoja na Don Antonio Corona wanaifuatilia. Subplate number wameshaweza kuiona, kwa hiyo akawa ameweza kutoa taarifa kwa polisi wengine. Hii ndo gari anaweza kuitumu ambayo Marco yuko ndani na anahitaji kuweza kumtorosha Antonio Corona akiwa amemteka Emanuele kama mateka. Don Antonio Corona anasema cha kufanya kwanza ni kuweza kuwatoroka polisi. Zima taa. Wakazima gari kwenye pori, afu taa zikazimwa. Nipate funguo. Qui Roy 1, abbiamo perso. Ni Roy 1 hapa. Tumepoteza signal watu hawa. Kwa hiyo tunahitaji support ya askari polisi wa miguu. Yaani wamewapoteza watu hawa. Kwa hiyo wanataka askari polisi wa miguu kuwafuatilia. Hawa askari wa ardhi. Mweke pale.
Usio kafanya mulote la kipuzi, Manueli. Voglio sapere come amiche siete arrivati fino a noi. Nataka niweze kujua nyinyi kina nani mmeweza kutufuatilia sisi. Hata ya kariko. Kuhusiana maswala ya poti, nani aliweza kuwapatia information kamili? Chupoi. Wanasema Turiko alikuwa akiweza kumfuatilia zaidi ya miaka miwili. Ndio aliweza kuwafanya wakaweza kufikia kwake. Mwanangu yuko wapi? Io di tuo figlio non so niente. Sifahamu chochote kuhusiana na mwanao Corona. Non so niente, lui non sa niente. Anasema ajui chochote, basi atimuhitaji mpige risasi na umondoe. Bruno è morto. Bruno kafa. Yes, bro. Alipigwa risasi na askari. Unasema? Mwanaramu itakuwa kwa mikono yangu mpumbavu mkubwa we. Kwa mikono yangu. Mzee na pressure pale pale. Marco ikabidi kuweza kumwona na kumtuliza Corona. Pumua kidogo, twende nje. Jamaka sija kaweza kuoa bure. Lakini kamwambia ukweli kwamba Bruno kapoteza maisha na amepigwa risasi na askari. Kumbe ndo aliweza kumchapa risasi. Taratibu, pumua taratibu. Sasa, wewe ulikuwa wapi lakini? E lasciato lì a morire. Kwa nini ukamwacha kule na akaweza kufa kama mbwa? Pronto. Walikuwa kutushambulia sisi. Brother, I don't know. Lakini walikuwa wengi tofauti na sisi. Una morto. Bruno amekufa lakini wewe uko hai. Kesho. Nani huyo? Sai calmo. Kwa mpole. E quello che ci renderà in... Uni mtu atakaweza kutufanya sisi tuwe kama invisible, yani tusiweza kuonekana. Don Antonio, c'è un piacere di vedere. Imekuwa vizuri sana kuweza kuona mheshimiwa. Wanamuita Gaetano. Gaetano. Siamo noi tuoi nani. Per me è un onore, Don Antonio. Ni heshima sana kuweza kutana wewe. Fate sparire tutto. Hakisha kila kitu kinatoweka, hata wewe polisi pia uwawe. Safisha kila kitu hapo ndani. Jamaa anamuita Gaetano. Akamata dumu mbili za mafuta. Kwenda nazo ndani kupiga moto pale. Kumuondoa Emmanuel. Marco akaona pana. Nitafanya ile solemn. Wewe unafanya nini? Nimekwambia nitafanya ile solemn niachie mimi. Jamaa akaona sio kesi. Mwamba kaelekea ndani alipokuwepo Emmanuel. Afanye njia kumsaidia Marco. Nini unachoweza kufanya? Niachilie mimi. Funga mdomo na unisikilize mimi vizuri. Agata. Wamemkamata Agata. Sasa mpango wako ni upi? Operation imeshaweza kuisha, ni wakati wa kuweza kurudi. Kama akaweza kupata kweli kwamba anaweza kumshuti Bruno, ina maana kwamba utakufa, anaambia pana. Nitabaki. Lakini kwa nini? Agata. Ni lazima niweze kumsaidia kwa sababu hajahusika na lolote na ana makosa yote. Ni lazima niweze kumsaidia kwanza. Nitaendelea kuweza kubaki ndani mpaka Agata atakapoweza kuepo katika usalama. Mbona jamaa amechukua muda mrefu namna hiyo? Niende ndani na kuweza kuangalia. Barbara è morta. Barbara amekufa. Ulire le coscienze. Cha msingi inabidi uweze kujisaidia mwenyewe. Jisaidie kadri uwezavyo. Kampa ufunguo wa pingu. Kamwaga mafuta kupiga moto pale. Emmanuel ajisaidie mwenyewe. Perché non gli hai sparato? Jamaa anambia bwana hujampiga risasi. Tuondoke bwana. Piga risasi ya nini? Wewe unaona moto unawaka. Ataponea wapi? Wakaamua kuwasha gari na kusepa. Kutafuta mahali kwa mbali pa kuweza kwenda kujificha kwa sababu polisi wanawatafuta kila mahali. Marco anasema kwenye operation kazi yake itaisha pindi atakapoweza kumsaidia Agatha, lakini bado yuko inside. Yupo ndani kama undercover. Ulimwona kifa? Amekufa kwa heshima. Yaani Bruno. Come mare! La
lakini kuna wavuvi wa samaki wanasema jamani kuna mwili wa binadamu kule kwenye maji. Sogeza boti kule haraka. Sogeza boti kule haraka. Kuna mwili wameweza kuona. Haonekani ni binadamu. Ni Bruno. Unaelea tu juu juu. Wakamchomoa. Sasa julikani kwamba ipo hai au tayari kishaweza kupoteza maisha kwa risasi alizoweza kupigwa. Tuangalie, Mungu saidie. Sijajua lakini taarifa Bruno biashara imeisha. Ndicho tunachoweza kujua. Hata waliweza kumlokota hapa baharini kidogo alishuka. Inaonekana wanamjua. Mpango ulikuwepo ni kuhitaji kuweza kumsaidia Agatha. Agatha analia, tafadhali nifungulieni, nifungulieni. Hawajui Agatha amekamatwa na nani, wapi alipo. Ngoma unaita solo, nimekuambia ni season 2 katika sehemu 26. Hii hapa inazidi kusonga. Nini kinafuata katika sehemu ya 27? Huyu hapa ni The King na nikuambia kwamba sina la ziada katika sehemu ya 26. Kumbuka ni season 2, wanaweza kuita solo The Mafia Undercover. Katika sehemu ya 27, mziki bado ni mzito. Wacha tusubiri na kuona kipi kitajiri. Bye bye.